Ni Jumapili nzuri kabisa ya tarehe 22 mwezi wa 5 2022. Nikukaribisha katika kurasa za mbele za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania. Tukucheni habari za michezo na burudani. Gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti Jamvi la Habari, likipambwa na habari kubwa inayosema Azam FC yasepa na pointi 3 Manongo. Habari nyingine inasema CEO Simba Manara wafunguka baada ya kuitwa TFF. Na gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema hatari inakuja. Geita vs Simba Sports Club, kazi katika uwanja wa CCM Kirumba ndani ya jiji la Mwanza. Moto utawaka, wababe wapya kupatikana timu kugawana mabilioni. Gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Simba mdomoni mwa Mpole. Hamisa Mobeto atimiza ndoto zake. Ndoto zipi hizo? Basi nunua gazeti lako liweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Mtibwa Sugar hawaeleweki. Habari nyingine nasema Mlimwendo wa Mtwara awa Miss Tanzania 2022. Serengeti Girls piga Cameroon. Na gazeti Sport Extra linapambwa na habari kubwa inasema Simba wasema lazima tugawane furaha msimu huu. Wasema watavunja rekodi ya Yanga. Pablo abadili vitu Simba. Badra Manara wasota TFF kwa saa 4. Na habari nyingine nasema Mayele yasema Simba wajiandae. Awahakikishia Yanga makombe yote. Habari nyingine nasema mrithi wa Morrison Simba awahi fasta. Serengeti Girls matumaini kibao leo. Mayele asema Simba wajiandae. Apata dawa ya Inonga, asema lazima ateteme Kirumba. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele za mchezo wa magazeti kwa siku ya leo Jumapili tarehe 22 mwezi wa 5 2022. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Jumapili njema.